Waonyeshe, waonyeshe hapo ilipo mwisho wake. Shikanisha mguu ya mbele. Aje ilame baada juu. Aje weka four wheel. Weka four wheel hapo sasa itaenda mashete. Hey. Ingi alikuwa anataka kunyang'anya jamaa jicho nayo. Ni ile ya jioni tulipokonywa. Hapo hakuna kazi. Mokhtare. Wewe, umetoka? Kia nani kitaenda? Tuko kwa hapa hapa Sereno. Na karibu hapa katikati yake tumekwama hapa hatuwezi pita. Kitaenda, kitaenda. Kitaenda. Ni moto baba. Kitaenda kia nani? Ah! Chaza! Wewe! Wewe karibu. Itaenda, itaenda. Angalia viri huko ndani amenyamaza tu. Ehe, itaenda. Waonyeshe, waonyeshe. Mama yake. Kufanyaga, kufanyaga. Kiambua mnunue gari za pesa amtaki. Cheza nayo, angalia watu wote. Eh! Cheza nayo. Cheza nayo. Pa, ai, kazia.